Qala, akasema Nabii Yusuf, la yatikuma taamun turzaqanihi, hakitawajia nyinyi chakula mtakachopewa, illa nabatukuma bitawili, isipokuwa nitakuelezeni tafsiri, qabla an yatikuma, qabla an yatiyakuma, kabla chakula kijawajia, nitakuelezeni tafsiri ya ndoto hizo kabla chakula nyinyi hamjaletewa, mimi nitakwambieni. Dhalikuma mimma allamani rabbi, haya ni katika yale ambayo alionifundisha mimi Mola wangu. Inni, anafanya da'wa sasa, inni taraktu millata qaumi, mimi nimeacha mila desturi ya watu wangu, la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wa hum bil akhirati, na wao siku ya mwisho akhira, hum kafiruna, ni makafiri, wao ni makafiri. Watabatu millata abai, na nimefuata mimi desturi, nyenendo, tabia, mila za baba zangu, Ibrahim wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaqub na Yaqub, ndio mila alizozifuata yeye, tabia alizozifuata yeye, ndio desturi alizozifuata yeye. Ma kana lana, haikuwa kwetu sisi, anushrika billahi min shay, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Alaykum salaam. Haitakiwi kwetu sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Haitakiwi. Ina maana ma yambaghi lana, haitakikani kwetu sisi, haitakiwi. Bado hajatoa tafsiri, anapa da'wa kwanza, wamjue ni nani. Haitakikani sisi tumshirikishe Mwenyezi Mungu, sisi hapa tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, haitakikani. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi si wenye kushukuru, hawashukuru. Wamepata afya, wamepata nguvu, wamepata akili, wamepata uzima, wamepata kadha, wamepata kadha, mali, bado wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Haitakikani. Ya sahibai sijin, enyi wafungwa wenzangu wawili. Ya sahibai sijin, enyi wafungwa wenzangu wawili. Aarbabu mutafarriquna khairun, je, miungu mutafarriquna, wenye kutafautiana, wenye kufarikiana, khairu, ni bora? Kuwa na miungu mingi yenye kufarikiana ni bora, au kutofautiana ni bora? Anauliza, nikuulizeni hivi, kuwa na miungu mingi tofauti tofauti ni bora?
Inayofarikiana ni bora? Amillahu alwahidul qahhar, au Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu ndio bora? Kuwa na miungu mingi yenye tofautiana ni bora, au kuwa na Mungu mmoja mwenye nguvu? Jawabu, kuwa na Mungu mmoja mwenye nguvu, lakini usiwe na Mungu huyu, Mungu kadha, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu kadha. Sio na Mungu wao, kuwa na Mungu mmoja. Aliuliza swali hilo, arbabu mutafarriquna khair, hivi kuwa na miungu mingi yenye kufarikiana ni bora, yenye kutofautiana ni bora? Amillahu alwahidul qahhar, au Mungu mmoja mwenye nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'a sammaitumuha, hamwabudii kinyume cha Mwenyezi Mungu isipokuwa asma'an sammaitumuha, mipango yenu tumipanga wenyewe, majina mkapanga mipango yenu kwamba wao ni Mungu. Ni mipangilio yenu mlioipanga, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu mkapanga mipango, huyu tumwite Mungu, tufanye hivi tufanye hivi, basi mkawa mnaabudu, lakini si sheria iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ma taabuduna min dunihi, hamwabudii kisiokuwa kinyume cha asiokuwa Mwenyezi Mungu, illa asma'an sammaitumuha, isipokuwa ni mipango yenu mliojipangia wenyewe, masanamu yenu mnayaabudia, majina mmeita kadha, huyu Uzza, huyu Lata, huyu kadha, huyu Mungu kadha, huyu Mungu kadha, huyu kadha, mlipanga hivyo. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremsha kwa hayo mliopanga dalili yoyote. Kwa hivyo mnavyoviabudia dalili yoyote, hoja yoyote, inil hukmu illa lillah, hukmu ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haikuwa hukmu isipokuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Amara an la ta'budu, ameamrisha, amehukumu kutomwabudia yoyote, illa iyahu, isipokuwa yeye. Dhalika dinul qayyim, hiyo au hii ndo dini iliyonyoka. Hii ndo dini iliyonyoka, kwamba usimwabudie yoyote isipokuwa ni yeye tu, ndo dini. Ukiona unabudia kitu kingine sio dini. Ni mipango yenu mipanga. Leo tukapanga hapa wanatufanye kadha kadha, basi ni mipango yetu sisi tumepanga. Tukamwita huyu ni mtu fulani. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui kwamba watu wamepanga mipango wakaita watu ni Mungu na watu wakapata wafasi. Nabii Yusuf bado anamwaga sera, ya sahiba isijin, enyi wafungwa wenzangu wawili,
ya sahibai sijin, enyi wafungwa wenzangu wawili, amma ahadukuma, anawatafsiria sasa ndoto kabla chakula kijaletwa akijawafikia. Amma ahadukuma, ama mmoja wenu nyinyi wawili, fayasqi rabbahu khamra, atamnywesha bwana wake pombe. Atarudi katika kazi yake kuwa anamhudumia mfalme, kumtengezea pombe. Na ile ndoto yako ile, unakamua pombe, basi utaenda kumnywesha, utakuwa wewe unamhudumia, unakamua pombe unampelekea ule mvinyo ule. Tafsiri yake. Wa amma al-akhar, na ama mwingine aliyesema ndege wanakula chakula juu ya kichwa chake, fayuslabu, atasulubiwa, fatakulu tayru min ra'sihi, ndege watakula kichwani kwake, watakula chakula kichwani kwake. Ina maana atakula chakula, watakuwa nakula kichwa chake, ndege watakula kichwa chake. Ndio ule mkate kabeba nini, sio kama kuna mkate sasa utakuwa na mdonyo. Baada ya kumsulubu atamwacha juu kule, hapo atakuja ndege watafani, watakuwa na mdonyo kichwani, wanakula chakula, wanatoa wale wadudu bongo nini, wanakula. Qudhiya al-amr, hukumu imeshahukumiwa, hukumu imeshapitishwa. Alladhi, ambayo, fihi tastaftiyani, mlikuwa mnataka kutafsiriwa, kuelezwa. Hukumu hiyo tayari ishapita, ambayo nyinyi mlikuwa mnataka kujua, tayari ishapitishwa hiyo hukumu. Ndivyo hivyo itakavyokuwa. Kwa kila mmoja akajua, huyu bwana hapa gerezani atatoka, lakini mmoja atauliwa. Kwa kufanya nini? Kwa kusulubiwa. Alafu ataachwa juu ya mti, amesulubiwa, atakaa, mwisho ndege atakuwa anakuja kula kichwani kwake. Hiyo ndo hali iliyokuwa. Ya sahiba sijin, enyi wafungwa wenzangu wawili, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atamnywesha bwana wake pombe, mvinyo. Wa amma al-akhar, na ama mwingine, fayuslabu, atasulubiwa kwa kuuliwa. Fatakulu tayru min ra'sihi, watakula ndege kichwani kwake, watakula chakula ndege kichwani. Watakuwa nakula kichwani kwake, watakuwa nakula ndege. Qudhiya al-amru alladhi, ishapitishwa hukumu au amri, jambo, alladhi, ambalo, fihi tastaftiani, mlikuwa mnataka kulijua, ambalo mlikuwa mnaliulizia. Shahukumiwa. Qudhiya al-amru, imeshapitishwa amri, hukumu, jambo,
alladhi fihi tastaftiani, ambalo nyinyi mlikuwa mnaliulizia. Waqala lilladhi, na akasema kumwambia yule ambaye dhanna annahu najim minhuma, aliyeona kwamba huyu ameokoka katika wale wawili, aliyeona ameokoka kutokana na wale wawili. Udhkurni inda rabbik, nitaje mbele za Bwana wako. Faansahu shaitanu dhikra rabbihi, shetani akamsaulisha kumtaja kwa Bwana wake. Falabitha sijnu bid'a sinin, akakaa gerezani muda, akakaa gerezani muda. Gerezani akakaa muda mrefu, muda. Ina maana ukisema bid'a si mwaka mmoja, kuanzia mitatu kuendelea mbele huko. Wengine wanasema miaka 7 alikaa, wengine wakasema miaka 12 alikaa gerezani. Bid'a sinin, alikaa muda gerezani Yusuf. Kwa nani? Kwa sababu ya mwanamke kwa sababu ya mwanamke. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia, fattaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia. Hii dunia iogopwe, hii dunia. Baada ya Mwenyezi Mungu unatakiwa iogope nini? Dunia. Baada ya dunia, wattaqu nisaa, waogopeni wanawake. Hawa wanawake waogopwe sana. Mwanamke ikiwa mwanamke anakuzaa mwenyewe anakuua, elewa, mwogope shekhe. Fattaqu dunya wattaqu nisaa. Yusuf alienda gerezani kwa sababu ya nani? Ya mwanamke, alivyokataa yale anayoyataka yule mwanamke, na alimwambia utafungwa na utakuwa katika watu dhalili wewe. Na wakati mwingine uko anaenda kule gerezani, mpigeni mpaka akubali. Ile kule gerezani anatandikwa mjeledi Yusuf, si mke wa mfalme. Fattaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake, waogopeni. Na wala fitna min bani Israil, fitna ya mwanzo katika bani Israila kanat fi nisa, ilikuwa kwa wanawake. Wanawake bwana ni wazuri, tunaishi nao na kama jinga jinga, sio mijinga ile, ina akili ile. Mwana mtu kama zoba zoba hivi ndio maana hata katika mambo mbalimbali huwa wanatumika sana wanawake. Ukiwapata wanawake umefanikiwa. Mtume katika dawa yake, lau wangemwamini wa kwanza wanaume, hiyo vita hiyo singe. Lakini wa kwanza mwanamke, kama Khadija, walikuwa naenda na wewe mwenyewe ulikuja nikakukataa wewe, yule ndio mume wangu, yule ni mtume.
Kwa hiyo akafanya kampeni na akamaliza mali zake pale walipomziwia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiuziwe, asifanye hivi. Mali za Bi Khadija ndio zilishia pale. Waislamu wanakula majani, mali yake ndio ilishia pale. Na alitoboa. Angalia tu Bi Khadija wakati Mtume anamtaka, sema je, nikienda mimi akinikataa nitapata udhalili sana. Akamwita rafiki yake Nafisa, bwana Nafisa, kweli nasema sitaki kuolewa, lakini kijana mbona kanivutia sana, nabadilisha usemi wangu, sasa hivi naolewa. Nitamwanzaje akinikataa mimi? Hapa ni maarufu, mtu wa mjini, nakuaje sasa? Shekhe nakuwa si mtu mmoja, wanakuwa wengi. Shekhe akaambia hilo niachie mimi, hilo ninaliweza mimi. Nafisa anachukua dhamana ya mama Khadija, mimi namvaa yule na atakubali tuachomoi. Nafisa anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwona vipi, mbona uko peke yako? Oi, nani atenda muonani, mimi ni maskini mtoto nini. Je, kama kuna mtu anataka aolewe na wewe utakuwa tayari? Anani Makai ataniwa kama mimi? Kuna mtu wewe sema kama uko tayari. Mtume niko tayari, aenda ameshamaliza bwana. Anaolewa Bi Khadija, ana umri wa miaka 40, Mtume ana miaka mingapi? 25. Wafikiri daktari akikutaka anafanya kuacha. Lakini wewe utasema ndio niko nataka. Shekhe, illa ma rahma rabbi, usiseme kwa nguvu zako, kwa ujanja wako, akitaka Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kupindua kama anaamua. Kama anaamua huwezi kupindua. Mwenyezi Mungu atunusuru na vitimbi vyao. Inna kaida kunna adhim, vitimbi vyao ni vikubwa kweli. Si ndio wanawake wanaweza kugombana na mtu na babake? Mwanamke wewe unaweza kugombana na mtu na mama yake? Mwanamke wewe. Mwanamke yule Alqama alishinda kutamka ni nani? Si mwanamke? Kabano kweli kweli Alqama, na swala zake na ibada zake zote, lakini alimweka mbele mke wake, mama akamdharau, shinda kutamka shahada. Mwenyezi Mungu atujalie tupate wale wanawake wenye huruma, wenye mapenzi ya dhati kama Nabii Zulaikha. Bi Zulaikha mwishoni aliolewa na Yusufu, Mungu akamrudisha tena kama bibi Khadija, kuja kumuoa, sababu bibi mpaka alipofuka macho mpaka akawaona. Akimsikia Yusufu yuko sehemu gani, basi naye ataenda apate ile harufu ya Yusufu tu, kama jununu laila vile. Na kweli bwana, ilikuwa akifika sehemu akisikia hapa kuna Yusufu, nasikia harufu yake, inambasikia raha, asikia harufu tu ya Yusufu. Ndio mapenzi ya hakika tu. Nani kashapendwa hivyo je? Kuna mtu kashapendwa hivyo? Allahumma labda mjamzito. Wakati mwingine shekhe, mwanamke akiwa mjamzito shekhe, alafu anataka ile nguo yako chafu ndo avae yeye,
asikie ile harufu pale, unakuwa na mapenzi, ile nguo chafu ile harufu. Lakini ikikuchukia shekhe, ataketa kuona kikono anatapika. Sasa unatakiwa ujue uwe baina, awe mwenzangu po katika hali hii, jiangalie kwanza, ondoka kweli, usimpige makofi, kachafukwa pale. Zetu anakuwa vinyonga sometimes. So kachukua kidume tu, vipi unapata mwingine unampiga makofi, sio hivyo, ni sio. Waqala lilladhi, na akasema kumwambia yule ambaye dhanna, aliyeona, annahu najim minhuma, ambaye ni katika waliokoka, udhkurni inda rabbik, ikumbuke mimi mbele ya Bwana wako. Faansahu shaitanu dhikra rabbih, akamsaulisha shaitani kumkumbuka kwa nani? Kwa bwana wake, kwa mfalme. Falabitha fi sijni bid'a sinina, akakaa gerezani muda. Spesheni hapo jamani, kesho twendeni tushishe kati, tuanze kisa cha mfalme. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqifna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka antas sami'ud du'a ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i wal mursalin bijahi sayyidil mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.